Karibu sana katika YouTube channel yangu. Tunaendelea na kujifunza jinsi ya kutumia Camtasia, na leo tunaendelea pale tulipoishia katika video iliyopita ambapo tuliweza kuishia katika transitions. So leo tutaingia katika kipengele cha behaviors na tutaona behaviors hasa inafanya kazi gani katika video hii. So behaviors hii kama unavyoona hapo, ukiweka kasa yako tu katika hicho kipengele cha behaviors, moja kwa moja unaletewa keyboard shortcut ya kufika katika ile folder la behaviors, na pia unaelezewa maana halisi ya hiyo behaviors, kitu gani hasa ambayo inafanya. Behaviors kazi yake kubwa ni kuweza kuzipa uhai zile text zako na media zako kwa kuzipa animation mbalimbali na kuzipa effects mbalimbali katika ku display kwake katika hiyo project yako. So sometime unatengeneza video, unahitaji kuweka maandishi. Sasa yale maandishi utahitajika kuweza kuyapa behaviors mbalimbali pale yanapoingia, yaweze kuingia vipi katika hizo video zako, na yakiwa yana display katika hali gani, na hata yakiwa yanaondoka yana disappear katika hiyo video yako, ya disappear kwa njia gani, unaweza kuzipa behaviors mbalimbali. So acha tuone namna gani ambavyo tunaweza kutumia hii sehemu ya behaviors na kuchukua hizo behaviors ambazo Camtasia ametupatia kuweza kufanya nazo kazi. Moja kwa moja mimi nita click katika keyboard yangu, O ndio keyboard shortcut ambayo itaniingiza ndani ya behaviors folder. Then baada ya kuingia huko ndani ya behaviors, nakuta kuna behaviors mbalimbali ambazo tayari Camtasia wamenipatia mimi kuweza kufanya nazo kazi, na moja wapo hapa ni just behavior ambayo tayari nilikuwa nimeitumia na nimeona inafaa kuweza kuihifadhi kwa ajili ya kutumia katika project zangu ambazo zitakuwa nazifanya ndani ya Camtasia, nikaweza kuisave, na nitakufahamisha jinsi ya kuweza kusave hiyo behavior ambayo utakuwa umeitengeneza na umependa the way ambavyo inafanya kazi yake na unahitaji kuihifadhi kuweza kutumia mara kwa mara. Nitakufahamisha muda si mrefu ili kuweza kuoneshana vizuri namna gani ambavyo tunaweza kutumia hizi behavior. Acha tutumie text kuweza kufanya nazo kazi hizi behavior. So nitakuja katika annotations, ndio sehemu ambayo unaweza kupata text. So nita drag text hii hapa ambayo unahitaji, then nitasogeza handle yangu niweze kuona vizuri hapa. Nita double click kuweza kuandika mfano subscribe my channel. Nimebadilisha text. Tumeshafahamishana tulipokuwa tunaongelea kuhusu annotation, namna gani ambavyo unaweza kutumia hizo callouts na vitu mbalimbali ambavyo vinapatikana katika annotation. So kama tayari umeshaangalia video ambayo nilizungumzia kuhusu annotation, basi itakuwa vitu hivi sio vigeni kwako. Kwa nitakuja katika properties, nitachagua bold, then nitaipa size kidogo iwe kubwa. Baada ya hapo nadhani inatosha. So hii ni text yangu, na sasa hivi hapa nikijaribu kupreview, kuplay, kuona hii text yangu ita display vipi, utaona the way ambavyo ina display. So nita play hapa, itaanza kurecord. Muona the way ambavyo text imeingia hapa na the way ambavyo ina display. Hapa tunaona tuna buy. Sasa una uwezo wa kuipa behavior na ukaipa uhai hii text yako, na ikaweza kuvutia hata wale watazamaji ambao wanaangalia video yako, na kuipa animation mbalimbali, ikawa video yako iko more creative. So kuweza kufanya hivyo, utakuja katika folder behaviors, utachagua behaviors ambao unahitaji, na behaviors ziko nyingi kidogo hapa. Kwa ukiweka kasa yako unaona the way hiyo behavior effect yake ilionayo, inapoingia tu text yako itaingia vipi, na itakapokuwepo itaonekana vipi, na vipi itatoka. Kwa hiyo mimi mfano nitachukua hii ya pop up, nitaidrag, nitaingiza katika text yangu, katika timeline yangu, nitaiachia moja kwa moja inaniambia behavior added. Tayari nimeingiza behavior katika hii text, na hata nikija katika properties huku naona properties ya text yangu, kuna properties ya behavior imeongezeka hapa. Kwa sasa hivi nipo na visual properties, nipo na hiyo text properties, nipo na hiyo behaviors properties. So katika behaviors properties, siku zote utakapotumia hizi behavior mbalimbali katika text zako, basi itakuwa zinaonekana kama hivi hizi behavior, na una uwezo wa kutumia more than one behavior. Mfano nimechukua sasa hivi pop up, na pia nina uwezo wa kuchukua fade nikaingiza hapa katika hii text. Kwa hiyo sasa hivi nikija hapa katika properties ya hii text, katika properties ya behaviors, nakuta kuna behaviors more than one. Okay, kama unavyoona hapa kuna hii ya pop up na kuna hii ya fade, na una uwezo wa kuclick kuzima aina mojawapo ya behavior. Pengine unahitaji uone effect ya behavior hii huku tu, hii huku unahitaji kuona inavyofanya kazi, pengine unataka upime ipi ambayo ita display vizuri. Kwa unaweza kufanya hivyo kwa kuweza kuhide, ama unaweza kuacha zote mbili ukaweza kuzitumia zote mbili, kwa sababu zote zina utofauti katika ufanyaji wake wa kazi, ama hizo animation ambazo zinaipatia hiyo media yako ama text yako. So hapa ukiangalia hizi behavior kuna vitu vitatu vikubwa. Kuna hii sehemu ya ku in, kuna sehemu ya during, kuna
kuna sehemu ya out. Kuna sehemu ambayo ya kuingia hiyo text yako pale ambapo inaingia kwenda kudisplay katika hiyo video, na pia kuna sehemu ambayo text yako imesha display just inaonekana kwa muda ule, ndio hii during, hadi itakapoweza kutoka kuweza kudisappear. Kwa hiyo out ni pale ambapo ina disappear, hiyo text yako itadisappear katika hali gani, katika style gani, ndio hapa. Kwa hiyo humu una uwezo wa kupanga humu hiyo text yako iingie katika style gani, na vile vile kisha appear katika hiyo video yako ifanye style gani kuweza kuvuta ile attention ya mwangaliaji wa hiyo video yako, na pia una uwezo wa kuchagua style gani iweze kutoka hiyo text yako. So tayari hapa tumeweza kuweka hizi behavior mbili. Acha tu play tuweze ku preview tuone different iliyopo pale ambapo hatujatumia behavior na sasa hivi tumetumia behavior. So nita play hapa. Umeona the way ambavyo imeingia katika style fulani. Kwa hiyo tumeweza kuipa uhai hii text yetu na tumeipa animation fulani ama behavior fulani wakati inaingia. Na hapa nikiendelea kuplay utaona the way ambavyo effect inayofanyika hapa wakati sha appear hapa, manake kipindi kile ambayo inaonekana during. Hapa tunaona tuna bar yetu hii hapa. So nikija hapa katika during naona hapa kuna pop up, na pia katika fade katika fade ipo none. Okay? Kwa kama unavyoona ina pop up then ina disappear kama hivi. Maana yake out, sehemu ya out idisappear kama hivyo, na inafanya kazi behavior zote mbili. Kama unavyoona fade imefade out, so una uwezo wa kucheza na hizi behavior. Kwa hiyo katika in hapa unaweza kuchagua style ambayo unahitaji hiyo text yako iingie ama iweze kuapia. Kwa hiyo ukachagua hapa, kuna style mbalimbali unaweza kufanya nazo kazi, ukachagua na ukaweza kuona effect zake moja baada ya nyingine ukiwa unafanya mazoezi katika Camtasia yako. So kuna fade in, kuna fly in, kuna grow. Mfano tukichukua hii ya fly in, sasa hivi tukiplay itaanza kurekodi. Umeona sasa hivi the way ambavyo inaingia kwa sababu tumechagua hii style ya flying, maana yake kama ina fly. Na pia unaweza kuchagua type ifly katika hali gani, katika aina gani ya flying. Kwa hiyo unaweza kuchagua hapa ni text, na ukichagua text inakupa ianze maandishi ya mwanzo kwenda ya mwisho, ama ianze ya mwisho kwenda ya mwanzo, ama random just ingie tu maandishi yoyote yaingie kwa pamoja simultaneous. Utaweza kujaribu hizi utaona effect zake. Kwa mfano sasa hivi acha tuchukue hii hapa ambayo inaanza first to last, maana yake itaanza herufi ya mwanzo ama mstari wa mwanzo wa hayo maandishi yetu kuingia. Umeona the way yanavyoingia, alafu ndo anakuja yanayofuata first to last. Una uwezo wa kuchagua zile ambazo unaona wewe kwako zitakuwa bora wakati ambapo unatengeneza hizo text zako mbalimbali katika video yako. Kila utakapokuwa unatumia hii software Camtasia kufanya kazi zako, basi ndio utazidi kuzoea kuzitumia hizi behavior na kuona effect zake mbalimbali na settings zake mbalimbali. Kwa hiyo kuna speed hapo, unaweza kuongeza speed, unaweza kuongeza offset baina ya herufi na herufi, mwachano ama baina ya neno na neno unaweza kuongeza hapa. So wewe mwenyewe kazi iliyobaki ni kuweza kufanya kazi wewe mwenyewe huko, kuweza kuweka text zako na ukajaribu hizi behavior mbalimbali, ukacheza na hapa katika style na text na movement humu, ukajaribu the way ambavyo zitakuwa zina appear na vipi ambavyo zitakuwa zinaonekana during na vile ambavyo zitaweza disappear. Kwa hivyo ndivyo ambavyo hapa ambayo itaanza kurekodi na tayari hapa tunaona the way inavyoingia. So kwa hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia behavior, na unaweza kutumia behavior sio lazima katika text tu, unaweza kutumia hata katika media zako, baadhi ya media pengine picha ama logo unaweza kuzitumia hizo kuona effect ambazo zinaleta. So nadhani tuweze kuishia hapa leo katika hichi kipengele cha behaviors, lakini kabla ya kufunga ni kufahamishe tu, sometimes unakuwa umetengeneza huku behavior kwako mwenyewe, unapo drag na kudrop katika hiyo media yako ama text yako, ukalitoa behavior ukaweza kuicustomize huku ukatengeneza behavior yenye muonekano ambao wewe kwako unaona ni mzuri. Ile behavior ukija mara ya pili katika project nyingine hutaweza kuipata. Sasa ili uweze kuipata itakubidi uweze kuisave na iweze kuhifadhiwa katika behavior, ili muda mwingine utakapohitaji kutumia hiyo behavior katika maandishi yako ama katika media zako, basi just una drag na kudrop tu na kuweza kufanya nazo kazi. Kwa hiyo ili kuweza kusave, just unakuja hapa katika hii alama ya plus katika huku properties zako, katika behavior property, unakuja katika ile behavior ambayo unahitaji kuihifadhi. Umeshaitengeneza mwenyewe, umeshapata style fulani ambayo ni nzuri zaidi. Kwa unakuja hapa katika plus, unalitoa box hili la kuweza kuadd behavior preset. Kwa hiyo hapa just unaandika tu jina la hiyo behavior yako ambayo unahifadhi, mfano my behave, nita click okay. Moja kwa moja itakuwa imehifadhiwa katika behavior huku ambayo ni hii hapa
my behave na ina icon ya user, manake hii ni behavior ambayo tumeitengeneza sisi. Kwa hiyo hii just wewe ni kuichukua na kuidrag tu katika ile sehemu ambayo unahitaji kwenda kupeleka effect, kuweka animations yenye kuwa na behavior kama hii. Kwa hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuhifadhi behavior zako ambazo umezitengeneza na unahisi utahitaji kuzitumia kwa muda mwingine. Ukiachilia hapo, pia una uwezo wa kufunga usitumie behavior hiyo ambayo umeiweka katika text yako kwa kuklik katika hichi alama cha wrong hapa, ama unaweza kuirudisha ile default behavior ya hiyo ambayo umechukua na kutag katika hiyo media yako ama text kwa kuklik hapa, then ikarudi ile default behavior. Kama ulikuwa ushafanya setting mbalimbali, ushachagua style mbalimbali, unaweza kuklik tu pale na ukaweza kurefresh ikarudi katika hali yake ya mwanzo kabisa na kuanza upya kuweza kutengeneza kucustomize hiyo behavior. Pia una uwezo wa kuklik hichi alama cha wrong ukaweza kufunga, kuondoa hiyo behavior katika text pengine uhitaji tena. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia behavior kuweza kucustomize na kuzipa uhai hizo media zako na text zako. Asante sana, tukutane katika video ambayo itafuata. Share na wengine wapate kujifunza. Subscribe my YouTube channel. Tukutane katika kipengele cha animations. Tutakuja kuongelea, kuna kitu kizuri sana hapa katika animation ambacho watu wengi wamekuwa wakijiuliza, vipi baadhi ya video zinakuwa zinatengenezwa kwa sababu ya hichi kipengele cha animation. So usikose. Asante sana.